Kwa majina ni Precious Ntinyari Kainuri. Ni maiza krasiti mwaka karo primary. Nikuwa 354. Na nimesimama hapa kudhanku mwili kwa kazi njema. Tukisema abaikiwe na Mungu wa mlinde pamoja wa familia yake. Nikuwa na A English, Kamsiz Gasha. Okay, alinifanyia favor akanitafutia shule Kaga Girls, nilikuwa nimeitwa Yekumene. So as in sikufurahi juu ya hiyo shule, ikabidi kwanza nikaambia madam mwingine ako Meru ni accountant kwa Equity, anajua hiyo principal. Kumwambia principal akasema imebakia nafasi ya watu wenye wako na 365 kwenda juu. Sasa mimi sikuwa nimefikisha 360. Sasa ndio nikaambiwa na mama kuenda uone Muhihi, anaweza ongea na yeye akubali. Dr. Muhihi anaweza ongea na yeye akubali. Sasa kuenda within a week nilikuwa nishapata shule. Dr. Muhihi, tunasema ubarikiwe. May God give you good health. Ukimwita anakuitika, akupe amani na familia yako. Awaonekania watoto wako wakiwa shuleni, nazidi kuonekania. Be blessed. Pia nyinyi wengine mkuwe role model kwa wengine, mkuwe light kwa hao wengine, mwangazi. Bwana Yesu asifiwe. Na mwambie abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilishe.